Mnajua mrengo ni mbili. Kenya kuisha na Azimio la Umoja. Azimio la Umoja, One Kenya. Hiyo ndio chama ambacho Raila Amolo Odinga atasimama kura. Kwa Azimio. Azimio, mimi ndio mwenyekiti wa Executive Committee. Mimi ndio mwenyekiti, na tuliamua katika Azimio tuna vyama 26. Hizo vyama 26 zimekuja pamoja na zikaamua Raila Amolo Odinga awe presidential flag bearer katika Azimio. Na kule kwingine Kenya Kwanza, ukiangalia Ruto hata simama kwa Kenya Kwanza amekataa, amesimama kwa Yuda kama presidential candidate. So wale vijana wetu ambao walienda huko, sasa kufika kule wanaanza mambo ya Kenya Kwanza, wanaambia hey, stop, hapa ni Yuda, wachana nini mambo ya ANC na mambo ya Fort Kenya. Unaona vile wamefanywa hao vijana wetu? Sasa wameenda huko kuhangaika tu, wakisema jambo lolote anaambia hapana, Yuda ina mwenyewe, na mwenyewe ni William Ruto. Sasa nyinyi mnakuja hapa kufanya nini? Wanahangaika kutu huko, lakini wameenda huko. Na sisi tumewaambia hii miaka yote hao wazee, hao vijana, hao wazee wamerudisha wadui ya nyuma. Ni wakati huu sasa sisi tumekuja hapo tuendeshe mambo ya Western vile inatakikana. Nini mwana wale jama mungine jirani yangu hili ya Mruto? Suna mjua? Mkora, amaanza kutest opposition politics. Amaanza kuona siasa ya opposition. Sumilewa na Yobi? Sitaki maneno ya vita. Lakini mimi nasema, William Samoei Ruto prepare kwenda nyumbani. Kwa sawa? Dalili ya mvua ni? Uliona watu tano kwa hiyo uwanja Nairobi kweli? Hakukuwa na watu. Inaonyesha huyu Ruto hawezani na Raila Amolo Odinga. Mwisho kabisa, kwa sababu nimeombea kila mtu kura. Sisi tunataka Mheshimiwa Oparanya, ukirudi Nairobi, Mheshimiwa Seka na Mheshimiwa Mama County, sisi tunataka twende tukae chini, tuanze kuprepare the second handshake of the Republic of Kenya between Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta. The handshake will be the transfer of instrument of power kutoka kwa Uhuru Kenyatta zikiingia kwa mikono ya Raila Amolo Odinga. Sisi tunasema Azimio kwa mtu Mluya ndio iko na uzito. Kiti cha kwanza kikapu cha Kenya kiko kwa weakness ameza Oparanya. Lazima tumpatie majeshi. Kwa maana Oparanya akiwa kwa finance, lazima apate wale wabunge wenye watamsaidia kwa bunge. Sina mda hivyo? Raila Amolo Odinga ametupatia Martha Karua. Ukizaa mtoto awe mgonjwa ama awe kuwa mgonjwa, utatibiwa bure. Ukizaa mtoto akienda shule kuanzia primary, secondary, college ama university, atasoma bure. Baba amesema kwamba kila mwezi wale watu ambao wako na mapato ya chini watakuwa wanapigwa tao sita sita kila mwezi. Sisi wote watu wa Kisero tunahakikisha kwamba tutampigia baba wetu Raila Amolo.